tunajua kwamba unapochaguliwa au unapoteuliwa kuwa askofu basi ni mchungaji. Na najua kwamba ni kazi ngumu, ni kazi ambayo inahitaji sana kujitoa bila kujibakiza. Na kwa sababu hiyo, hilo siwezi kusema ni changamoto, ni sehemu ya utume. Ni sehemu ya utume ambayo inabidi uichukue na uiweke vizuri. Unajua kwamba ukilalamika unaweza kuhatarisha afya yako. Kwa hiyo unapokea na unajua kabisa kwamba ni kwa neema ya Mungu niyafanye hayo yote. Lengo ni kuwapeleka watu wa Mungu. Watakatifuze hawa watu, wafundishwe hawa watu, waongoze hawa watu. Ndio lengo kubwa. Katika njia hiyo basi lazima tutajua kama sisi ni binadamu. Kama binadamu basi binadamu wetu tunaweza kusema kwamba kila mtu ni wa pekee mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna yeye ambaye ni photocopy ya mwenzake. Na kama kuna ambaye ni photocopy ya mwenzake, lazima tuchukuliane. Lazima tuvumiliane. Lazima tuwe na subira katika yote. Kwa si yaweke kwamba michangamoto zaidi, ileke katika upande wa chanya zaidi katika kuongozana na kuvumiliana ili tufikie utakatifu. Ndio Mungu anayetuita tuwe watakatifu. Amina. Kwa sababu vile kuteuliwa kwa askofu sio kwamba wewe ni hakimu, ni fimbo, mfalme, ni mtumishi. Ndio. Hiyo tunaichukulia kwa mtindo huo kwa kweli. Changamoto hizo ni za kawaida ambazo zinaweza kujitokeza.